nafaka ya mbinguni. Yani wakati wananungunika kwamba hakuna chakula, Mungu alikuwa tayari ameanza kuwapa hiki chakula. Nafaka ya mbinguni. Sio hata nafaka ya duniani. Eh? Sio mtama. Unaolimwa mikese. Sio mahindi yanayolimwa Makambako. Nafaka ya mbinguni. Wao kazi yao ilikuwa ni kuokota tu ikishaanguka. Basi inavyotengenezwa huko mbinguni, wapishi wa mbinguni wamepika kivipi vipi, wao hawajui, inaanguka pale. Wao wanaokota. Lakini wanadiriki kusema hapana chakula. Hmm? Tuendelee na hii Zaburi 78. Nimekusomea, tumesema kuanzia mstari wa 24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Walikula chakula cha mashujaa. Mana ni chakula cha mashujaa, sio chakula cha malofa. Chakula cha mashujaa. Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Watu wanapewa chakula cha mashujaa. Nafaka ya mbinguni. Chakula cha kuwashibisha. Lakini bado wanamnungunikia Mungu na Musa, wanasema hapa hapana chakula. Hey! Hapana chakula. Wakati kuna nafaka ya mbinguni, chakula cha mashujaa, chakula kinachoshibisha, hawa wana wa Israeli bado wanasema hapo mahali hapana chakula. Halo? Wewe nao uko hivyo hivyo. Huzioni baraka za Mungu. Huzioni. Unanungunika, sina hiki, sina hiki. Vile ulivyo navyo, hujawahi kumshukuru Mungu. Hakuna siku umeamka au unatembea njiani ukasema Mungu asante kwa miguu ambayo inatembea. Hujawahi. Eh? Lakini ngoja ipite prado ya mtu. Mungu najua mimi sina prado. Yaani watu wanafaidi jamani. Mimi nitatembea mpaka lini? Hivi umeshashukuru kwa ajili ya miguu unalilia prado? Umeshashukuru hata kwa ajili ya miguu? Una habari kuna watu hawana miguu? Una habari kuna watu hawana mikono? Watu hawashukuru kwa baraka ambazo tayari Mungu amewapa. Wanaanza kulilia vitu vingine. Yaani ni mahodari kweli kumlaumu Mungu. Mimi sina hiki, mimi sina hiki. Lakini vile vitu ambavyo Mungu tayari amewapa inawawea vigumu. Yaani wanaona kwamba ni haki yao tu. Imetokea tu. Ushakutana na watu hawana pua? Mimi nimekutana nao. Shujaa msaba inuliwe. Wana wa Israeli wanasema pale hapana chakula. Lakini tumeona maandiko kutoka kwenye Zaburi ya 78. Walikuwa na chakula tena cha kitofauti mno. Chakula cha mashujaa. Nafaka ya kutoka mbinguni. Chakula kinachoshibisha. Bado anasema hapa hapana chakula. Kama ambavyo wewe unasema hujabarikiwa kabisa. Kwa sababu huna hiki, huna hiki. Lakini vile ulivyo navyo, hujawahi kuona kwamba ni baraka. Hujawahi kuona kwamba Mungu amekupa neema ya ajabu kuwa na hivyo ulivyo navyo. Shujaa msalaba inuliwe.